kunasa wa kumi na pili tumeyo na londe na kalungu tumeyo nasa ni ikeme na vecha rumba na mitia kukoka milia koteo baba wema leidu pita wa nomu ikwe baza kuidalu kuidida kwa klako mkwa anu wema kuida baba baba wana avatu wa ipe wana avati ya isi mbae makubanga bulidu if if the NRL MP was sick and sleeping waile MP waile muba kwa wate nare mga mulwa ye mbanga alipe muba he is still better than an active opposition MP. This is Host Sound.